So hi guys, I'm Pin Black. Leo kupitia hapo YouTube nilikutana na ngoma fulani ya Darasa inaitwa Mind Your Business. Kusikizia ngoma, melody yake ina sound the same na beat yangu fulani niliupload pale YouTube 2 months ago. Na hii ngoma ya Darasa imeuploadiwa like 2 days ago. So unaweza sikizia usikizie vile hizo melodies ziko the same. On the beat. I hope umesikizia. So let me show you beat yangu nili upload siku gani na ngoma ya Darasa ili uploadiwa lini. So kicheki ngoma ya Darasa ime uploadiwa 2 days ago na beat yangu nime upload like 2 months ago. So I think umeona. So hii ni ya kuwa notify that my beat are being sampled na maproducer bigi kupitia na watani wakubwa. So thanks kwa kuwatch and don't forget to subscribe.